Karibuni, leo tunapika mchuzi wa nyama. Mimi ninatumia nyama ya kondoo leo. Unaweza kutumia nyama ya mbuzi au nyama ya ng'ombe. Mimi situmii nyanya kwenye mchuzi wa nyama. Tipi ya pili nitakwambia mwisho nikishamaliza kupika. Tunaanza na nyama yako umeshaosha, kisha unatia ndani ya sufuria. Unaongeza chumvi, kitunguu saumu, tangawizi na maji ya moto. Chemsha mpaka nyama ilainike. Vitunguu vyangu navikata vidogo vidogo. Natia mafuta ndani ya sufuria, naanza kukaanga vitunguu. Ikishaanza kulainika kidogo tu, yasibadilike rangi, unatia bizari zako nzima. Kitu kizuri, kishafika stage hii, nachukua dakika kama 15 hadi 20 tu kumaliza kupika. Mimi nimetia iliki kidogo, pilipili manga kidogo, mdalasini kidogo, uzile au bizari nzima kidogo na rai. Sasa tunakuja kuongeza bay leaf na pia natia pilipili nzima. Mimi ninavyokaanga vitunguu hapa, nafanya mpaka zianze tu kubadilika rangi. Sasa hivi natia kitunguu saumu na tangawizi mara ya pili, coriander powder, alafu natia bizari hii nilotengeneza mwenyewe. Kama unataka kuiona video hiyo, nimeshaitengeneza, utaiona ndani ya description au ndani ya comment nitaweka. Bizari ya manjano, alafu natia pilipili ya Kashmiri chili powder. Natia nyama hapa, nyama yangu chumvi imekolea, kila kitu kimekolea, kwa hiyo sina haja kuongeza chumvi. Wewe kama ukionja haijakolea unaweza kuongeza. Lakini natia nyama yangu, natia supu yangu, naacha ichemke kidogo na inaifunika, alafu basi tumeshamaliza. Sasa ile siri nyingine, mimi naona ukiwa umeshachemsha nyama yako, uiache japo masaa 6. Umeshawahi kula chakula cha nyama, yani kupika chakula cha nyama, alafu siku ya pili yani imekolea sana kuliko ile siku ya mwanzo? Basi ukitaka kupika mchuzi wa nyama leo au pilau au kichochote cha nyama, unaacha kidogo kama masaa 5, 6, 7, au hata siku ya pili unakuja tena unaipika kwenye kama pilau au unaimalizia kwenye mchuzi kama hivi, unakaanga na bizari zako. Lakini unaichemsha kwanza siku ya kwanza au asubuhi mapema, alafu unaiacha japo masaa 6. Unaweza kutia ndani ya friji. Mimi nikifanya hivyo naona yani nyama imekolea, ina ladha nzuri kabisa yani. Asanteni sana na karibuni.